Na mimi watu wa Migori wacha niwaambie, kama muko na kiongozi ambaye anajua maneno ya Kenya nzima, anajua maneno ya devolution, yo Governor Ochila yako. Wakati ile mtakubali hii masiasa duni ambayo kuna wengine sasa ambaye waliingia katika bunge na ODM alafu wanakuja kuanza kuharibu ile nyumba ambayo na nini ile wako, mtaangamia. Usiwahi kata ile mkono ambayo inakulisha. Hiyo ni kitu ambayo naomba watu wa Migori. Na unajua mimi nawapenda na damu yangu yote, ama namna gani? Mimi nawapenda na damu yangu wote. Na nawaeleza ya kwamba ile kitu ambayo itawasaidia ni mubaki na Ochilo yako. Let me tell you. Juzi Senator wenyu Edi alikuja na formula ambaye hata watu wengine hawezi fikiria. This young man called Edi is very intelligent. You know? Alikuja na vitu ambaye anasema hii kazi ambaye national government nataka kuchukua pesa yote. Na county government itapata pesa gani? Akasema kuna zile vitu ambaye ni discretional na kuna zile ambaye ni non-discretional. Zile ambaye ni non-discretional ni kitu kama housing. Lakini zile vitu discretional, unaona tu president anazunguka, anakuja anaambia Ochilo nitatengeneza industrial park hapa, mimi nitaweka 50%, wewe weka 50%. Inakula ile budget ambaye ni ya Ochilo ya kujaribu kuhakikisha ya kwamba watu wote wa Sori na Migori yote wako vizuri. Hii area ya Sori ni area ambaye tukianza kuweka pesa nyingi ya blue economy, watu watapata kazi nyingi. Lakini kwa sasa ni shida. Ile pesa kidogo inataikana, ile ambaye mimi natumia na Edi tunatumia Ochilo, anatumia hiyo pesa yote kwa kulipa salaries. Kwa sababu wakati ile devolution ambayo ilikuwa inalete, ilihakikisha ya kwamba wale ambayo walikuwa Nairobi wamerushwa mpaka Migori. Sasa unakuta kuna ile bloated wage bill ambayo watu wanaumia. I think it's about time. Sasa nyinyi pia nyinyi tukae kidete, tukae ngumu. Na mimi nafurahia nyinyi sana. Unajua nyinyi ni wanaume kabisa na kurudi. Hata nakumbuka wakati ile repeat election, hakuna election ilipigwa Migori. Hapa ni mali kwa wanaume. Ama namna gani? Mali kwa wanaume kabisa. Siku moja hata natafuta bibi ya kuoa hapa Migori ndio. Nione hiyo nguvu ina namna gani. Sindio? Let me tell you. Mimi nikija hapa nikiangalia hao wanafunzi wote. Hao wanafunzi wote. Ninaona kesho. The future. Na tukua tuki invest kwa hii education, we will change our course as a nation.